inawezekana kurudisha baraka yangu iliyoondoka au kushiriki sehemu ya baraka hiyo? Jibu ni ndio, inawezekana. Kwa sababu ukifuatilia mbele watu hawajui. Ukifuatilia pale mbele, Esau ilibidi abarikiwe tena. Najua watu hawajui hiyo. Wahubiri wengi wanahubiri Esau, Esau alibarikiwa, ila kuna baraka moja akupata ambayo inaitwa mbaraka mkuu. Ni ule mbaraka wa kuwatawala wengine akupewa, ila alipewa portion yake. Haujanisikia? So tunasema ba Esau akakosa kila kitu. No. Esau ule mbaraka mkuu wa kuongoza wengine. Na ndio maana haitwi Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Esau. No. Anaitwa Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Kwa ule mbaraka wa uzao wa kutawala alikosa. Kwa hiyo baraka aliyokosa pale ni ile baraka ya kuitwa baba. Ubaba aliukosa. Ndio maana tajwa Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, sio Ibrahim, Isaka na Esau. Lakini vitu vingine babaka alimpa. Umeelewa ya? So let me tell you, unapokosa baraka yako lakini ukashtuka, ukakaa vizuri na Mungu, Mungu anakupa share au akakupa ile baraka upya. It is possible. Naona watu waliopoteza baraka zao zikija sasa. Naona watu walioharibu unabii wao, unabii ukirudi sasa. Na unatakiwa ufanyeje? Inawezekana kabisa ukarudisha unabii kwako, japo mara nyingine huwa ni too late. Mfano Daudi, yeye aliweza kurudisha baraka yake ambayo alikuwa ameipoteza. Daudi aliweza. Daudi, Mungu alimkusudia kubarikiwa. Ukifuatilia Mungu alivyokuwa anambariki Daudi, kumbariki Daudi alimtamkia baraka mikubwa, mikubwa. Daudi akafanya mistake. Unabii wake ukaenda kwa mwingine. Hapo ndo anapendea Mungu. Mungu apoteze time. So Daudi akawa amepewa maelekezo ya kwamba Daudi nitakubariki. Daudi hivi na hivi. Daudi akafanya kosa. Maandiko yanasema Daudi akaruhusu sanduku la agano liwe nje ya Yerusalemu. That was a big mistake. Let me show you. Mwambie mwenzako hallelujah. Mwambie mwenzako nakupenda. Lakini baada somo hili nisamee. Baraka zangu, baraka zako zangu. Samuel wa pili, 6:11 mpaka 23, tutasoma baadhi ya mistari sio yote. Na angalia, sanduku la Bwana akalitia katika nyumba ya Obedi Edom. Now, jiulize, nani alipeleka hiyo sanduku pale? Daudi, nijibu wote. Big mistake. Sanduku la Bwana akalitia katika nyumba ya Obedi Edom Mgiti, muda wa miezi mitatu. Naye Bwana akambariki Obedi Edom na nyumba yake yote. Yaani ni mtu wa mbali kabisa. Kwa hiyo Daudi akasema, ngoja sanduku la agano niliweke hapa. Kuna unabii, kuna story, sio kama mliona prophetic channel, kuna jamaa alienda na mafuta ya upako kwa ndugu zake. Akaenda akayasahau. Akayasahau tu pale nyumbani. Na yeye ndiye alikuwa amepewa mafuta kwa ajili ya kuchukua cheo, promotion. Anasema akashangaa ndugu yake ni mvuta bangi, mnywa gongo, kila kitu kichafu, ni mfanyakazi hana hela yote, kazi yake ni kuspend hela. Akashangaa jamaa anapanda. Baada akampigia simu, kale kachupa kako kanafanya kazi bwana. Jamaa anashtuka, nilisahau chupa kwake. Akasema naiomba, akasema nishatumia yote. Niletee nyingine. Na angalia, sanduku la Bwana akalitia katika nyumba ya Obedi Edom Mgiti, muda wa miezi mitatu. Naye Bwana akambariki Obedi Edom na nyumba yake yote. Kisha mfalme Daudi akaambiwa ya kwamba Bwana ameibariki nyumba ya Obedi Edom na vitu vyote alivyonavyo kwa ajili ya sanduku la Mungu. Daudi aliposikia, Daudi akaenda akalileta sanduku la Mungu toka nyumba ya Obedi Edom mpaka mji wa Daudi kwa shangwe. Hata ikawa watu waliolichukua sanduku la Bwana walipokusha kwenda hatua sita, akachinya ng'ombe na kinono. This man alijua hata kipeleka sanduku hakuna kitakachofanyika, sababu ashachemka. Anamjua Mungu anapenda sadaka. Haujanisikia? This time akasema no. Swali ni kuulize, Obedi Mwedomu alichinya ng'ombe? Nijibu basi. Alitoa sadaka? Why Daudi anatoa? Anafanya reconciliation na Mungu. Oh.
So uwezi kurudisha baraka yako uliyoipoteza kijinga kijinga hivi hivi. There is something you must do. Kwa sababu Obedi hakumtolea Mungu sijui nini, hakufanya chochote, hakujenga hata madhabahu. Maandiko yanasema Daudi tu alichukua sanduku la agano akaliweka kwenye nyumba ya Obedi baada ya kulipeka kwenye mji wa Daudi. Biblia inasema baraka zile ambazo zingeenda kwa Daudi zikaenda kwa Obedi. Watu wakaja wakamwambia Daudi, umeweka sanduku miezi mitatu kwenye nyumba ya nani? Kwenye nyumba ya Obedi. Obedi kafanikiwa. Obedi mashamba yake anavuna. Obedi mifugo imenona. Obedi ana taabu. Hadi panya wana mashavu. Ndani ya nyumba ya Obedi. Obedi, Obedi. Habari zikamfikia Daudi. Akasema mnasemaje? Wakamwambia Daudi, Obedi anakuzidi hadi hela. Biblia inasema akaenda kalichukua, hakuna salamu. Obedi! Niko hapa mfalme. Leta sanduku. Daudi amefura. Obedi ajui shida ni nini? Na Obedi akumuomba Daudi wala sanduku. Daudi ndaliliweka pale. Daudi kachenje. Naomba sanduku. Daudi akalichukua, lakini Daudi akashtuka. Hapa nishachemka. Na wenda Mungu ana amani na mimi. Alipofika njiani, akachinja kwanza ng'ombe. Hata ikawa watu walipochukua sanduku la Bwana walipokwisha kwenda hatua sita. Hatua sita. Maana yake hawajafika mji wa Daudi. Hatua sita, hatua sita ni hivi tu. Sita. Hata ikawa watu walipochukua sanduku Bwana walipoenda hatua sita, akachinja ng'ombe na kinono. Daudi akacheza. Jamaa akamwambia, ndio siku ile Daudi alicheza. Watu hawajui kwa nini Daudi alicheza vile, hawajui. Jamaa alikuwa confused. Anacheza anaangalia Edomu. Akicheza naona Edomu amefanikiwa. Kwa jamaa anacheza kama chizi. Ndio maana hujawahi kuona sehemu nyingine Daudi aliyecheza hivi mpaka mavazi yakaanguka. Ni siku hii alichanganywa na mali za Edomu. Alichanganywa na mali za nani? Za Obedi. Mwedomu. Anamwangalia Obedi hivi Daudi kwa sababu na wivu mwa ndani. Yo jamani ndo nimemwachia miezi mitatu. Kwa anajaribu kumkonvinsi Mungu au upande wake. Hujanipata? Hujanielewa? Daudi akacheza mbele za Bwana kwa nguvu zote. Daudi alikuwa amevaa naivera ya kitani. Basi Daudi na nyumba yote Israeli walileta sanduku la Bwana kwa shangwe, kwa sauti ya tarumbeta. Lilienda kwa Obedi kwa tarumbeta. Hizi tarumbeta za nini leo? Daudi anajaribu kucreate. Nisikize vizuri. Huwezi kupoteza baraka afu nairudisha kijinga kijinga. Daudi anacreate atmosphere ya Mungu, kumshawishi Mungu. Basi Daudi na nyumba yake yote Israeli wakaleta sanduku la Bwana kwa shangwe, kwa sauti na tarumbeta. Mzana ufuata. Ikawa sanduku la Bwana lilipoingia mji wa Daudi, Mikali binti Sauli, ambaye alikuwa ni mke wa Daudi, akachungulia dirishani, akamwona mfalme ambaye ni mume wake Daudi akirukaruka na kucheza mbele za Bwana, akamdharau moyoni mwake. Wakaliingiza sanduku la Bwana na kuliweka mahali pake katika hema aliyoipiga Daudi kwa ajili yake. Naye Daudi akatoa sadaka tena mara nyingine. Naye Daudi akatoa sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani mbele za Bwana mara ya pili. Kisha Daudi alipokwisha kutoa sadaka ya kuteketezwa na sadaka za amani, akawabariki watu kwa jina la Bwana wa majeshi. Akawagawia watu wake, mkutano wote wa Israeli, wanaume kwa wanawake, kila mtu mkate na ngano. Anatafuta nini huyu jamaa? Mbona alikuwa afanyi? Nataka nitamke kwa herufi kubwa. Huwezi kurudisha baraka uliyoichezea kiraisi. You have to do something. Wamenyamaza watu. Unabii uliopewa umeshaenda kwa mtu mwingine. Uwezi kurigeni ule unabii kiovyovyo. Jamaa amepiga hatua sita. Katoa sadaka. Baada hapo ni kucheza tu. Watu wote ni lazima mcheze. Jamaa amewachezesha watu viuno vinauma, akawapa na sadaka ili kuwapoza. Wanaume kwa wanawake, kila mtu akampa mkate wa ngano na kipande cha nyama na mkate wa zabibu. Basi watu wote wakaenda zao, kila mtu nyumbani kwake. Ndipo Daudi akarudi ili awabariki watu wa nyumbani mwake. Na Mikali binti Sauli akatoka nje aende kumlaki Daudi. Naye akasema, mfalme wa Israeli alikuwa mtukufu leo namna gani? Akajifunua mwili wake mbele ya vijakazi vya watumishi wake. Mfano wa watu baradhuli mmoja wapo, akajifunua mwili wake mbele ya watu asipokuwa na haya. Yule mke wake akaanza kumdhihaki Daudi. Akasema, wewe ni mfalme na mimi ni malkia. Leo kitu gani kimekuingia? Unacheza cheza ovyo mpaka mwili wako unaonekana. Unacheza ovyo mpaka mavazi yanaanguka chini. Daudi akamwambia Mikali, ilikuwa mbele za Bwana
aliyenichagua mimi juu ya baba yako na juu ya nyumba yake ili kuniweka niwe mkuu juu ya watu wa Bwana, juu ya Israeli. Kwa hiyo mimi nitacheza mbele za Bwana. Kisha nitakuwa hafifu zaidi. Nami nitakuwa mnyonge machoni pangu mimi mwenyewe. Lakini kwa wale vijakazi ulioonea kwao nitaheshimiwa. Basi Mikali bin Sauli hakuwa na mtoto hata siku hiyo ya kufa kwake. So ukiangalia story utagundua vitu ambavyo watu wengi watu wanasemaga tu kucheza kwa Daudi. Hapo wanaongelea tu story ya kucheza kwa Daudi. Daudi akarudisha sanduku. No, mimi naangalia jinsi Daudi alivyofanya nini? Sacrifice. So kama unataka uandike, nifanyeje unabii wangu uliopotea? Hapa ni lazima ufanye kitu kinaitwa dhabihu. Ninarejeshaje unabii wangu uliopotea ambao mafanikio yameenda kwa mtu mwingine? Hapa ni lazima utoe dhabihu. Na dhabihu sio hela tu, na dhabihu sio mali. Biblia inasema katika kitabu kile cha Warumi, itoeni miili yenu iwe dhabihu takatifu ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenu yenye maana. Unaweza kutoa dhabihu ukajitoa ukasema from now nataka kujitolea kufanya ABCD, nitafagia kanisa mwaka mzima. You can do anything kama dhabihu. Lakini sanduku haliwezi kurudi, na Daudi asingefanya hivi ile sanduku lingempiga kule alipolipeleka, kwa sababu Mungu alikuwa amekasirika. Kwa nini unachukua sanduku unaliweka nje ya mji mkuu? Kwa nini sanduku linakaa nje ya ikulu? Daudi akashtuka. Ndio maana Biblia inaposema walipoenda hatua sita, Roho Mtakatifu akamnongoneza, Daudi wafa. Daudi unakufa. Wewe uliterekeza sanduku likakaa kwenye nyumba ya Edom, ya Obedi Mwedom. Mungu alimbariki kama ishara ya kukuonya kwamba wahi umeacha ile sanduku. Wewe unakunywa alibeba mzege mzege hivi unakufa. Daudi akamwambia tushusha sanduku, shusha haraka. Wakashusha. Tutoe dhabihu. Tutoe sadaka, maana anajua akitoa sadaka rehema za Mungu zinakuja juu. Akatoa sadaka. Ameenda na ile sanduku mpaka mji wa Daudi. Mji wa Daudi kama ujue unaitwa Sayuni au Yerusalemu. Sayuni. Alipoenda mpaka Sayuni akasema no. Hata eneo hili ambao sanduku linakaa tusipotoa sadaka twafa. Akamwambia tutoeni sadaka. Akatoa sadaka. Alipomaliza akawaangalia wale watu ambao aliwaenyesha kucheza. Hataki wawe na dukuduku wala wawe na vinyongo. Biblia inasema wote akagawia nini? Sadaka. Alipomaliza akaenda kuibariki nyumba yake. Na aliyemdhihaki akalaniwa milele. Maana yake sanduku lilianza kufanya kazi pale. So, lazima ukitaka kuligain unabii uliopoteza, unafanyaje? Unafanyaje? Unajidhabihu. Kuna dhabihu ya muda, kuna dhabihu ya mali, kuna dhabihu ya fedha. Lolote hauwezi kurudisha unabii. Nimecommunicate vizuri? Nimewaeleza watu mliopoteza unabii wako? Na hata ukisema sitaki kufanya hivyo, no problem. Unabii utaenda kwa Edom, kwa Obedi Mwedom. Inua mikono, sema Baba katika jina Yesu. Ikiwa sanduku langu la baraka nililokusudiwa liko kwenye nyumba ya Obedi Mwedom, ninaenda kwa kucheza, ninaenda kwa kutoa sadaka, ninaenda kwa dhabihu kurudisha sanduku langu. Nina imani matendo, nina imani maneno ya kinabii yaliyotamkwa juu yangu. Mengine yako kwenye nyumba ya Obedi, lakini Bwana nisaidie. Ninatoka katika mji wa Sayuni. Nashuka mpaka kwa Obedi. Nachukua sanduku langu la baraka. Nachukua sanduku langu la unabii. Narejesha kwangu. Lakini nisaidie kujitoa kwa dhabihu. Niutoe mwili wangu kama dhabihu, nitoe mali zangu kama dhabihu, nitoe fedha zangu kama dhabihu. Na wala si mara moja. Daudi alifanya ya kwanza, ya pili, na hata akawapa watu dhabihu. Kama utanifanya niwape yatima, niende nikawape yatima. Kama ni kuwapa wajane, niende niwape wajane. Kuwapa wahitaji, niende niwape wahitaji. Lakini nikutengenezee mazingira ya kunirudishia sanduku langu katika jina la Yesu. Prayer. Ombea unabii wako ambao pengine ulishaenda kwa mtu mwingine. Prayer. Unaomba kizembe. Unabii uliopotea unaomba hivyo. Daudi hadi nguo zilivuka. Daudi hadi nguo zilivuka. Wewe unaomba hivyo? Kwa jina la Yesu omba. Baba katika jina la Yesu. Ninaomba pamoja na watu hawa walioko hapa wanaonitazama kwamba kuna mahali walitamkiwa neno
Neno la mtu moja moja kwa jumla na unabii huo unaonekana kufanya kazi kwa mtu mwingine kwenye nyumba ya Obedi Mwedomu, ndipo sanduku la baraka lilojaa baraka lilipokaa. Lakini tunashuka leo, tunaenda pa kwenye nyumba ya Obedi, tunarejesha sanduku hili. Hatutachukua baraka za Obedi, baraka za Obedi zitabaki vile vile, ila sanduku linalozalisha baraka tunaondoka nalo paka nyumba ya Daudi, paka mji wa Daudi, kwa jina la Yesu Kristo. Na hapa njiani hatua sita tunakutolea dhabihu, na tutakapofika kwenye mji tutakutolea sadaka, na tutakuchezea, tutakuabudu, tutakuimbia paka lile neno litimie kwa jina la Spraya Sambad. Shaka baba babados. In Jesus' mighty name. Somebody shout amen. Thank you. Mpigie Yesu makofi sana, inua mikono juu. Nimesema inua mikono juu, mpigie Yesu makofi gele gele.